Mtu mwingine anasema ndege hizi tumezinunua, kila ndege dola milioni 61. Wakati mimi najua ndege hii haikufika hata nusu ya hizo hela tulivyonunua. Na anaposti anaandika pale uongo, halafu hata akishajua ukweli wake baadaye wala hatubu. Nilikuwa natamani siku moja malaika washuke waizime hii mitandao yote, ili baada ya mwaka mzima itakapokuja kufunguka wakute sisi tumeshatengeneza Tanzania yetu mpya. Wanaposti vitu vingine vya ovyo, wanasema you have no research, you have no right to speak. Lakini hapa no research, you have the right to speak. Lakini unamkuta mwingine hana hata information